hapa baada ya kuondoka kwa Showboy. Kangwa Chazulu. Zulu kaipenye Zanzuri maridari sana ile kwa Bruce Kangwa anaingia nako kwenye boxi. Bruce Kangwa anaingiza ndani nafasi. Rogers Kola. Rogers Kola anawaita Yanga katikati. Anaambiwa huu ndio muda wa kuonyesha sisi nasi ni wakubwa. Thabit Zakaria Chumwe amesimama, mashabiki wa Azam wakianikiza wakati ni wakwao wao kushangilia. Mapema mapema tu asubuhi. Cheza maridadi sana ile. Key pass maridadi kutoka kwa Chazulu. Ikamkuta Bruce Kangwa kupanda na kushuka, akatoa assist mujarabu kabisa. Kola angefanya nini? Labda t-shirt yake ingekuwa na kola baada ya kufunga angeitengenezea vizuri. Lakini ni round neck ile. Akaenda tu kwenye kibendera kwenda kushangilia. Meweka kwenye njia kule. Juma Shabani anaingiza chini kule. Kazuri anakamata goli kipona mtoka. Saido! Ahmed Ali Suleiman Salula umedaka miguu ya mtu badala ya mpira. Anauliza mie kadi ya njano. Lingizwa chini kule na Juma Shaban. Mikono Ahmed Ali Suleiman ikakutana na miguu ya Saido na Mdhahiri. Kulikuwa na contact. Zaidi ya kuiweka chini. Juma Shaban akipewa jukumu la kupiga penalti. Sondea Bemba. Juma Shaban anakwenda kwenye nyavu na sawazisha Yanga. Mkwaju wa penalti ukienda chini kule ambapo anatagia kuku. Juu amemwachia njiwa, chini kuku ndipo ambapo anataradadi. Wakisawazisha na uwanja unakuwa level tena. Na Nabi sasa amesimama. Mwanzo alitulia maelekezo kimya, sasa amesimama ili atoe maelekezo. Alipiga yeye cross ile iliyokwenda kusababisha foul. Na kwa sababu ni ndani ya boxi, Mwinchu akasema hilo ni tuta. Utapanda viazi, utapandamiwa, shauri lako. Kama anaipeleka kushoto akaiweka kulia. Moja moja. Kasi Mpanga mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridari ile. Jaza kubwa ndani huku. Goal! Fisto Kalala Mayele. Kwake ilikuwa ni swala la muda tu. Ilikuwa ni swala la muda kudhibitisha kwamba yeye ndio Le Roi de la Forêt. Ukisikia Le Roi de la Forêt ndio yeye. Fisto Kalala Mayele. Yani king of the jungle. Huu ni muda wa Yanga kutetema. Muda unaruhusu Yanga kutetema. Unaweza ukawa unasubiri kuona Yanga wakicheza, lakini mechi inaweza isinonge kama hujamuona Mayele akitetema. Unaweza usipende Yanga, lakini staili ya kushangilia kidogo kimoyo moyo ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sondaya Bemba ukapiga ile bicycle kick. Angefanya nini Ahmed Ali Suleiman Salula zaidi ya kuupa mpira company tu uende kwenye nyavu? Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji, inabidi uoneshe vitu vya kushambuliaji. Anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni. Le Roi de la Forêt, king of the jungle. Kutetema linakuwa ni swala la muda kila anapokuwa uwanjani sasa.